Naam, mtazamaji wangu wa Rangile TV, karibu katika mahojiano siku ya leo. Leo tumefanikiwa kuwaletea yule mwanamuziki ama yule mwimbaji aliyeimba wimbo wa Olele Niomone. Tumeenda mpaka Shelemba kwake kuweza kumpata, na atatueleza mengi, historia yake ya uimbaji, ya utunzi na mwelekeo wake wa utunzi maisha yajayo. Mimi naitwa Masi Kibibi, mke wa Jared. Wimbo wa Olele Niomone ulitia fora sana. Ilikuwa ni wakati gani huo? Wimbo huu ulikuwa ni wakati wa kipindi cha campaigns ya 2017. Sisi ukweli ni kwamba tulikuwa tunaimba huu wimbo kimatani baada ya kurecord wimbo ambao His Excellency Granton Samboja, governor of Taveta County, alikuwa ameupenda sana kitambo alipokuwa kijana tukimbia marehemu Darius Mbela aliyekuwa mbunge wa Bundani. Sasa unakumbuka zile enzi za cassette? Hiyo cassette alikuwa nayo nyimbo zetu nyingi. Yeye Samboja, Samboja mwenyewe. Kwa sababu alikuwa ni kama mtoto wa Darius Mbela wakati huo. So, huo wimbo unaitwa Vuma Vuma. Tulikuwa tunaimba vuma vuma, mabonyo vuma vuma, kwa miaka mingi, kitu kama hiyo. Sasa huo wimbo ulimuingia sana. So, alipoanza kuwa na ile hali ya kutaka kusimama kama mgombeaji wa kiti cha ugavana katika jimbo la Taveta, kitu cha kwanza alichofanya ni kutaka kujua kama niko. Nimo ama simo. So alipoambiwa niko, ndio sasa akaanza safari ya kunitafuta, na haja yake kabisa ilikuwa huu wimbo. Lakini ajabu ni kwamba hakusema ninataka huu wimbo kwa sababu ya ABC. Hapa hiyo aliweka silaha yake. So akatafuta huu wimbo, nikamwambia basi aje akutane na kile kikundi wakati huo ambayo ni church choir ya vijana. So, abeba jukumu kweli, akaja mpaka kanisani kukutana na yeye. Akasema nataka wimbo ambao unaitwa Vuma Vuma. Oh, kwa bahati nzuri sasa, kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa simu, nilikuwa nishautengeza kabisa. Sasa tukaimba, akausikiza. Na nashukuru Mungu kwa sababu hata alikuwa amekuja na Her Excellency mke wake na familia na wengine ambao siwezi kuwakumbuka wakati huo. Mwaka 2017. Hiyo sasa ilikuwa ni 2015. Ndo sasa tukawa tunawasiliana hivyo hivyo, tukauimba sasa, na yeye akaweka kama silaha, akanyamazia huo wimbo. Mpaka sasa hapo 2016 ndio sasa akauomba huo wimbo tuende kumfanyia recording hapa Scripture Mission Voice. Tukaenda na kikundi changu pale, tukaimba, tukarekodi. Sasa katika hile hali ya kupumzika, tungojee mwenye alikuwa anatengeneza huo wimbo, tusikize, natoka namna gani. Nikakumbuka ule wimbo wa harusi, harusi za kitaita. Wanaitwa fulani, fulani wanyavurwa. Kwa mfano kama ni kijana wako anaoa, siku na ile furaha. Sasa basi sasa sisi kama wataita, huo tunaimba. Joeli wanyavurwa ni kilambo cha mwana, Joeli wanyavurwa ni kilambo cha mwana. Yani umetingishwa, umesisimuka. Kwa hivyo kunyavurwa kwa kitaita, kwa Kiswahili unaweza kusema nini? Kwa Kiswahili unaweza kusema umetingishwa. Umetingishwa, yani mpaka hata, yani hata kama ni kuchezea ile harusi, unaichezea ile, umejitoa wote kabisa. Sasa hivi sasa katika ile hali ya kupumzika na vijana wangu pale tumeketi, kaanza. Na wao unajua ni waimbaji, wanapenda sana kuimba. So nilipo fanya hivyo na wao wakaangukia. Hebu sikireni, wakaingia tu. Hebu sikireni, Davida ya nyavurwa. Alafu mmoja pale wanakwaya akaimba ni Granton Samboja.
Nasema yani tena ni kama imeingia uh-huh. lakini hatutasema Granton Samboja uh-huh. nakata. Uh-huh. Si uko na jina linaloitwa Mshapa? Naam. Wacha sasa tuende Mshapa. Hebu tujaribu. David Ayanyavura. Ni Mshapa sasa sauti zikaingia zote. Hivyo uh-huh. hivyo akaanza uh-huh. kuimba. Na Mshapa ni nyinyi mlitengeneza jina Mshapa ama ni yeye? Mshapa ni jina alikuja nalo, hata sina hiyo historia sijui uh-huh. vile, lakini ni Mshapa. Ni jina la kitaifa moja. Mshapa unajua ni mkubwa. Oh, mkubwa. Uh-huh. Hata wewe ninaweza kukusema wewe ni Mshapa, Mshapa ni Mshapa Joy ile ile TV yako. Sasa uh-huh. tukaimba. Tukaona imeingia. Bahati nzuri tulikuwa na Masimwazo, uh-huh. Masimwazo huyo wa Ngwe FM. Mhm. Uh-huh. Sasa baada ya hivyo hawa vijana wakaniambia ai madam siuongeze kifungu kingine. Mm-hmm. Sasa ninashindwa kifungu jamani nitakitoa wapi? Kitatoka wapi? Na sisi unajua tulikuwa tumeingia hata mpaka saa hii mm-hmm. katika hii kambi ya Mshapa. Mm-hmm. Support yetu ni kubwa tu kwake. Sasa na sisi unajua ikiwa una support mtu alafu usikia anaambiwa maneno mm-hmm. unajua hata wewe hautafurahi. Mm-hmm, mm-hmm. Sasa na sisi tukasema sasa hawa watu wanasema unajua walikuwa anamwambia sasa huyu sasa uhu mwana mm-hmm. yani sasa huyu mtoto mm-hmm. ataweza nini? Wengine walikuwa wanaongea hivyo. Wengine walikuwa wanaongea hivyo lakini sasa tunajua ni siasa yeah. kama mzungu alivyosema politics is a dirty game. Yeah. Sasa akasema ama wale watu wanamuita mtoto. Mm-hmm. Kwa nini wanamuita mtoto? Nawe mbanga mwana. Yaani wanamuita mtoto. Mhm. Elaisi danyavura. Ni Mshapa Samboja. Hivyo hivyo. Aya mjaribu vazi ya kwanza na ya pili. Mm-hmm. Tumeketi hapo. Hatuna mpango. Tukaanza. Hebu sikireni. Tukamaliza. Mm-hmm. Aya tukafika. Vave mbanga mwana. Oh, twende. Elaisi danyavura. Yani hata kama wanamuita mtoto sisi bado mm-hmm. tunaamini kwamba ametikisa kaita. Laisi ni kusema hiyo hmm? Nasema laisi danyavura. Elaisi. Oh, elaisi. Lakini sisi. Uh-huh. Wanamuita mtoto lakini sisi. Uh-huh. Bado tunatikiswa. Na hiyo na Mshapa. Na Mshapa. Na ile kutikiso na ule ukubwa wake, not really ukubwa lakini yale matendo yake ambayo alianza kufanya akiwa kijana, kuna passion ya kusaidia wale ambao hawana uwezo, kwa mfano kielimu. Sasa sisi hata tulikuwa tunamsikia. Unaona? Na tulikuwa tunamsikia kwa sababu ya yale matendo yake ambayo alikuwa anafanya. So this time aliposema ana hamu ya kuwania kiti hiki cha Taita Taveta kama governor. Mm-hmm. Sasa sisi tukaona kweli lol danyavuro. Mm-hmm. Kweli tumetingisika. Mm-hmm. Wacha tumpatie support. Sasa hivyo tu wimbo ukaenda mm-hmm. ukaenda olele ni yomoni yani ya yes kweli sasa ni yeye huyu ndiye anafaa. Mm-hmm. Hivyo tu. Mm-hmm. Sasa tukaimba na tuka smoothen kabisa kila kitu. Sasa unajua sisi ni mwimbaji mm-hmm. na tunapenda kuimba. Mm-hmm. Si tukaimba. Haya, nilipomaliza tukaenda zetu nyumbani. Mm-hmm. Wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa primary schools upande wa music. So nilikuwa Taita Taveta County, so nilikuwa nasimamia hizi shule. Mm-hmm. Nakumbuka wakati huo nilikuwa nimesindikiza kwaya za county. Mm-hmm. Ulikuwa huko Dr. Babla School, huko Diani. Mm-hmm. Ndio simu naambia unajua mami wimbo wako unaimbwa kwa Ngwe FM na hata sasa unajua unaambia uongeze wimbo umekuwa mfupi sana. Haya, sasa bado niko na shughuli yangu pale nikamaliza wimbo umenyavura pia. Ai, kweli wimbo umenyavura umetikisa watu. Sasa unajua huo wimbo uko na ile chuni ni typical Taita, ni wimbo wa harusi, ni chuni ya harusi. Sasa najua olele. Sasa ndio baada ya kutunga muka kutana na Samboja. Sasa baada ya kutunga sasa ndio sasa mheshimiwa Samboja si anatuma sasa. Umeambiwa, umeombwa kwamba kama utaweza ongeza. Mm-hmm. Ongeza wimbo uwe mrefu. Mm-hmm. Nashukuru Mungu amenipatia kipao. Kaongeza. Nikaongeza. Na hata zile ambazo niliongeza, unaona unaenda ukibadilika tune,
after another, a tune after another, hivyo. Sasa hizo tune pia ni melodies za kitaita za harusi. Nolele ni yomo ni tukaifanya ikawa kama chorus. Na hiyo rhythm ni reggae ama ni rhythm gani hiyo? Hiyo ya kwenda uki... Iyo. Ni rhythm gani hiyo mlitumia? Sasa hiyo... Ama unahitaji? Hiyo sijawahi ipatia... Ni... Rhythm yake ya kusema kama ni reggae. Jina. Pengine ni... Na hata ukiniangalia umri wangu, shule nikianza kusema mambo ya reggae, hata wewe utashangaa. Ni kwa sababu ukisema... Hata wajuku. Ni yomo ni... Kuna hiyo rhythm hiyo. Sasa vijana wataiita vile wanataka. Lakini unajua harusi ni kama yale matembezi. Wakati mnaimba huko mnasonga mbele, mnaelekea nyumbani sasa. Hivyo hivyo tu. Kapata wimbo. Na hata wimbo ule kuvuma sana. Mimi ninashukuru kwa sababu nikipawa kwa Mungu amenipatia. Na nataka kukwambia hata wakati ninatunga wimbo umekuwa mzuri, wimbo umekuwa namna gani, siwezi jua kwamba huu wimbo ni huu sasa ninauimba wimbo na ni utakuwa mtamu sana. Huo ninakuja kusikia watu ule wimbo, ule wimbo. Na nashukuru Mungu. Kwa hivyo baada ya kukutana na mshaka ukamweleza huu wimbo umekamilika, alichukuliaje? Aliupenda sana. Aliupenda sana. Alifurahia sana. Mpaka hata wale wafuasi wake tuseme wataita walifurahia sana hayo maneno. Hivyo hivyo tu. Nilikuwa naona mkienda sokoni watu wanaamuka, ukienda stage pale watu wanaamuka wakiimba huo wimbo. Ilikuwa pengine ni wimbo uko na upako wakati huo. Huo wimbo naona uko na mpako kiajabu. Na ninakumbuka wakati nikitengeneza huo wimbo nilikuwa bado sijastaafu. Ulikuwa mwalimu bado? Bado nilikuwa mwalimu nikifundisha hapa shule ya msingi ya Mwambota. Paka nikaanza kujificha. Nakumbuka nilikuwa najificha kwa sababu si sisi wenyewe ambao tulikuwa tunatoka tukienda kuimba, lakini ni ile the recorded music hiyo ilikuwa inazunguka. So nilikuwa sitaki kujulikana kwa sababu unajua ukifuata kabisa mimi ni mfanyakazi wa serikali. Na si unaelewa. Na umetunga nyimbo ya siasa. Umetunga wimbo wa siasa. Na lakini nilipokuwa ninatunga ni ile stare yangu. Hata ni ile tu stare yangu, napenda kuimba. Kwa sababu hii kuimba si kuanza juzi. Ni kitu nimeanza tangu nikiwa utotoni. Na tangu utunge huo wimbo pengine 2017 imekuja miaka mitano sasa. Unajivunia nini? Ninajivunia kuwa nilitunga wimbo na ukapendwa na wataita wenzangu. Kwa sababu nimetumia hizo melodies za kitaita. Tena lugha yenyewe ya kitaita. Na lugha ya kitaita. Na nashukuru sana. Unajua ile kujulikana kwamba that famous song, that great song, Mtunzi ni huyu. Inyewe inanipatia raha fulani. Raha. Ndani ya roho nasikia kumbe ninaweza. Unaona kitu kama hicho. Na inamaanisha kwamba vile akiwa na Darius Mbela alikujua. Alinijua. Na hakujua pengine sasa ile kutaka ule wimbo aliona wewe vile anakujua na anajiona tunga ndio anakupa hiyo nafasi. Ndio akanipatia hiyo nafasi. Na unajua ni miaka mingi sana. Wakati ule akiwa kijana. Mingi sana. Kumbuka baada hivyo aliingia Meja Mazdin Madoka. Meja Mazdin Madoka naye alitambua hii kwaya yako hii. Wakati huo nikimbisha watoto wa wanafunzi wa Shelemba Primary kama mwalimu sasa wakati huo. Na nakumbuka hata akichukua hii kwaya tukaenda nayo mpaka Mombasa ikafanya recording. Nakumbuka hata wanafunzi wangu pamoja na yani hiyo kwaya ya primary ilikuwa tunatoka kwa runinga mara kwa mara wakati hayati Rais Daniel Arap Moi akiwa uongozini. Wakati sherehe zikifika basi nyimbo zangu zilikuwa zinatoka kwa runinga hapo naangalia nasema ni nini huyu. Sasa tukaendelea hapo na Meja Mazdin Madoka akatuinua sana, na wakati huo
tulikuwa tunaitwa, tunaenda, akija sijui ni wapi, mnaambiwa ni kama ni mwatate, nende ni mkaimbe. Tukaendelea hivyo, tulipofika, alipoachwa na kura. Mm-hmm. Alipo kosa kuingia tena. Alipokosa kuingia tena, huo ndio ulikuwa sasa. Na wimbo wenu ukasimama. Sasa nikawa sasa tukawa tunafanya nini? Tunajidimia. Lakini si kuacha kuimba kwa sababu sasa nilianza kuimbisha kwaya iko kanisani. So kanisani tunaenda tunaimba tu. Lakini shuleni sasa nikabaki wa kuimba hizi nyimbo za music festivals. Naingia tu kwa mashindano hivyo tukiendelea. Church choir ikawa inaendelea. Mpaka sasa nilipo tena pewa uhamisho kutoka hapa Shanaba Primary nikaenda pande za Bura. Basi kama kwaya ilikuwa inaishaisha imekosa. So hata ukiona ninampa support sana His Excellency Governor Granton Samboja. Unajua alitambua kwamba uimbaji uko ndani ya roho yako na watu wengine pia. Na hawa wengine talents za Wataita za kuimba ziko tena za nguvu sana. So kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaelewa kwamba mimi nilikuwa naimba ule wakati, ndio nakwambia alianza na kuuliza huyu mama bado yuko. Si unajua maisha pia vile alivyo. Alipoambia niko ndio sasa akanitafuta kupitia kwa mume wangu wakati huo akifundisha Mwasere Girls. So tulipoongea kwa simu ndio akaniuliza mwalimu unaweza kutembelea tukazungumza kuhusu ABC. Hai na mimi sasa kwa kuimba si hapo sasa ndio nyumbani. Basi nikakubali. Ndio tukaanza na His Excellency wakati huo. Paka katutoa mahali tulikuwa tumejidimia, tukatoka, tukafika mahali tumefika. Yeye alifufua. Alifufua. Baada ya yule wa kwanza anaitwa nani? Mbela, mlififia alipokosa kuingia bunge. No, Mbela alipo tuachilia hapo, Meja Madoka alishika sasa. Akaendeleza. Na sisi tukawa tunamsupport hivyo hivyo. Sasa na yeye alipoacha hapo hiyo kitu ti kasimama pia. Mkakosa usaidizi. Mambo yakawa sasa not really usaidizi. By the way naweza sema katika kutunga nyimbo zangu situngi eti nipate msaada fulani na nimeamini hicho ni kipawa. Mimi mwenyewe nimekipokea. So ninaendelea nacho kiasi kama hicho. Na Masde na kakaa miaka yake mitano ama mlimpatia kumi? Tulimpatia mara ya pili. Kwa hivyo ni miaka kumi. Na lakini alipokosa kurudi nyimbo nazo ni kama nyimbo hazikusimama, tulikuwa tunaendelea chini kwa chini. Tulikuwa tunaendelea. Lakini sasa wakati huo nilikuwa nimezingatia sasa nyimbo za kanisa. So nikawa naendelea nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo za kumtukuza Mungu. So hivyo tu tukaendelea hivyo tu mpaka ule wakati ulipofika sasa. Acha niseme mshapa. Alipogundua kwamba tuko na sisi tukafanya vile tulifanya. Nashukuru Mungu. Oh, kwa hivyo Masdeni Madoka alipoondoka mliendelea tu kuimba lakini tuliendelea kuimba. Baadaye mbunge yupi aliingia? Ni Mheshimiwa Kalist Mwatela. Mwatela Mwatate. Akawa support ama yeye hakugundua vipawa? Hakufuatana sana na mambo ya kwaya ingawaje wakati mwingine. Kulikuwa na sherehe zilikuwa zinafanyika tuseme kama hivi prize giving. Analikwa. Si yeye sasa, ni ile department. How I wish department kama hiyo ingeingia counties zingepewa uwezo pesa ziingie sawa sawa ile department kama hiyo. Hiyo hapo unajua kama nilivyotangulia kusema uimbaji upo Taita tena sana. Ili kwamba kukiwa na watu pale kama vile tulivyo na Presidential Music Commission. Yes. Kama ingewezekana vitu kama hizo nazo zigatuliwe. Zikuje katika nini counties. Unajua wakati mheshimiwa Granton Samboja anaenda tuseme Taveta. Watu wanaenda
wanakagua zile kwaya ambazo ni nyingi mm-hmm. ili kwamba wale wataveta sasa waperform kivyao katika kile hizo sherehe mm-hmm. tukimaliza hapo kama ni voi hivyo hivyo kama mm-hmm. ni mwatate hivyo hivyo mm-hmm. utagundua wataita ni wengi sana mm-hmm. ambao wako na vipaji mm-hmm. si kuimba mm-hmm. si kucheza hizi traditional dances ziko nyingi tu. Na huo wimbo wa pili nasikia wao mnaimba wa vuma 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 mm. bado ilitokana na hiyo mheshimiwa alikuuliza nitungie pia ama ilikuwaje kwanza hiyo ndio aliomba hiyo vuma vuma hiyo vuma vuma na ndio mm. hiyo tulimtengenezea mm-hmm. sasa hiyo ndio ikazaa olele nyomo wewe unaonaje sasa mwelekeo wako kwa muziki mahali umefikia sasa umesema umeritaya kuwa mwalimu mm. lakini bado wimbo unaendeleza mm-hmm. unatunga mwenyewe ama unafanyaje anataka kushukuru Mungu kwa sababu vile nilivyosema hiki ni kipawa Mungu amenipatia uwezo mm-hmm. wa kutunga mm-hmm. Mungu amenipatia maneno mm-hmm. na sijawahi enda katika darasa lolote kusomea music ili kwamba niseme nimefanya grade hii na hii na hii mm-hmm. yangu inakuja na hata shuleni ulipewa nafasi ya kufundisha muziki shuleni mm-hmm. wakati huo music ilikuwa unajua kama mwalimu katika primary mm-hmm. music as a subject ukipewa kwa sababu college iko mm-hmm. utangangana kivyako mm-hmm. unaona mm-hmm. so music ilikuwa na mtu ambaye alikuwa anafundisha mm-hmm. that is theory music now yeah. but when it comes to practicals. Mm-hmm. Then hapo niko sana. Niko mm-hmm. sana. Pengine mm-hmm. una nyimbo zingine umetunga ama ni hiyo vuma vuma ama ni olele ni omoni peke yake? Niko na nyimbo nyingi sana. Nyingi sana. Nyingi ni kumaanisha zaidi ya 10, 20, 30? Zaidi ya 20. Zaidi ya 30. Ziko. Nyingi. Na zote ni kwa sababu kuna zile ambazo nilikuwa naimba wakati hayati Rais Daniel Arap Moi akiwa uongozi. Mm. Tulikuwa tunaenda mpaka Mombasa State House, mm-hmm. tunaenda kuimba. Na nataka kushukuru kwa sababu nimeimba wakati wa enzi ya rais wa kwanza nikiwa kama mwanafunzi katika primary school Kenyatta. Nikaimba wakati wa rais wa pili Moi. Na akatambua kwa haya shelemba sana wacha nikuambie mm. and I was promoted by President Daniel Arap Moi kupitia kwa wimbo ambao niliimba wakati huo ulikuwa unaimba Moi ni shupavu bara nzima la Afrika. Unaweza ukaimba kidogo? Unaweza kukumbuka stanza zake? Nakumbuka, nakumbuka muziki ni wangu. Tuliimba na wanafunzi. Na Afrika nzima yaipongeza Kenya kwa juhudi zake. Rais Baba Moi daima mbioni kutafuta amani. Moi ni shupavu bara nzima la Afrika. Nakumbuka nilimba State House hiyo the late Boniface Mganga yule mwanamuziki mm-hmm. mashuhuri. Mm-hmm. Paka akasimama mahali alikuwa akaja kunishika mkono. It was wonderfully mm-hmm. sung na walikuwa mm-hmm. ni wanafunzi tu mm-hmm. wadogo wa mm-hmm. primary. Mm-hmm. So wakati huo nikamwimbia sasa kwa president alipoingia rais hayati mm-hmm. Mwai Kibaki mm-hmm. tumeimba tena na wanafunzi State House mm. umepeleka wanafunzi State House nimepeleka wanafunzi State House mm-hmm. nikiwaimbisha tukaja kwa Rais Uhuru mm-hmm. ambaye sasa ndiye anaongoza mm-hmm. I wish angenipatia nafasi kidogo tu hata kama ni siku moja tupeleke tuimbe kwa State wakati House. Wake wa Uhuru nimeimba meimba. Nimeimba wakati wa Uhuru mm-hmm. nakumbuka nimeimba juzi hapa wakati wa campaign mm-hmm. hapa Voi mm-hmm. wakati akipita akifungua mm-hmm. hii SGR yes muliitwa mkaimba kidogo it was the kidogo. Only choir ambayo ilikuwa invited hii ya Shalem tukaimba pale tukamwambia Rais Uhuru sasa uwanja ni wako pepeta mpira ongeza mabao na kukawa na hao wote ambao mlianza nao ukiwa mwanafunzi ukaimbia Kenyatta mm-hmm. ukawa sasa wewe ni mtu mkubwa ukaimbia Moi mm-hmm. ukaingia kwa Kibaki mm-hmm. ukamwimbia Uhuru Kenyatta juzi mm-hmm. hiyo safari yote mm-hmm.
kuna mafanikio yote unaweza kusema kwamba ni safari ndefu, lakini nimeweza kujivunia hili. Ni safari ndefu, ndefu sana. Naweza kujivunia kwa sababu ya zile nyimbo ambazo nimetunga. Unajua mahali tunaangukia wanamuziki ni kwamba ukiweka pesa mbele, hautaenda popote. Kwa sababu sasa kuna mwingine pale ambaye labda angetamani umtungie wimbo na hana pesa. Sasa si atakaa. Na wewe ukingojea pesa hapo, watu wanangojea wapate pesa ndio waje kukutafuta. Utashinda ukikaa hapo. Lakini ukijitokeza ukiimba, kuna mwingine hata labda hakuwa na mpango, lakini akikuona anasema hey, sasa huyu mtamtafuta. Ndio sasa mambo kama haya. So katika uimbaji wangu wote safari ni ndefu. Sijawahi weka pesa mbele. Ukisikia umefurahi sana, umefurahishwa na nyimbo zangu, unataka kunipatia. Kinipatia sitakata. Atakushukuru na utachukua. Nitachukua. Na pengine changamoto. Ni safari ndefu pia. Kina changamoto ama yote yamekuwa ni miolele. Iko na changamoto zake. Nataka kusema kwamba katika kwanza wakati huu, unajua ninaimbisha vijana. Vijana ni hawa watu ambao nao wanatafuta. Unajua huwezi kuimba saa hii na ukawa unamaliza kila kitu. Utaanza Jumatatu. Labda ukajua verse 1. Ya pili. Ya tatu. Labda kufikia Wednesday ndio umejua umemaliza wimbo mzima. Sasa yale mazoezi, ile huu wimbo uimbe off head. Yule ambaye anaimba, anaimbishwa, anaweza kuona, ai mimi sasa jameni sini, hivi nimeua wakati wote, muda wote, nakuja kwa mazoezi na naenda kuimba na hakuna kitu napata. Na unajua huyu ni kijana anatafuta. Ukweli ni kwamba unataka wapate. Ingawaje nimesema, kwa upande wangu, na wahurumia pia. Sababu yeye anadhania, kijana anadhania ataimba leo. Lakini mimi wakati ninatunga wimbo wangu, huwa sina hiyo akili. Kusema nitaimba huu na nipate ABC. Lakini nataka kushukuru Gavana Granton Samboja. Mahali ametufua na mahali tumefika sasa. Kama mwalimu naweza jivunia, niseme najivunia ile kampuni ambayo ametufungulia. Na pesa yake yeye mwenyewe, na inaitwa Medaikwane Building and Construction Company Limited. Sasa changamoto katika hiyo, ndio tunapewa tenda, tunafanya, lakini unaelewa na mambo ya kaunti. Ile vile pesa inaingia, sengine unakuta hata mnafanya lakini hamwezi, ni kusukuma, hamwezi lipo. Sasa ni changamoto katika kaunti zote, sitaitataveta peke yake. Kwa hivyo mpaka tuelewe. So kwa hilo mimi ninamshukuru sana. Kwa sababu hata tunapoimba mahali popote pale, ukweli ni kwamba nitarudi nyumbani na sukari. Na wenzako pia watafurahia wale. Na wenzangu. Ili kwamba unajua ile kuambiwa tu ameimba mbele ya mtu fulani. Hizo sifa hizo. Hiyo sifa. Inatosha kabisa. Kwa sababu ndio mimi niko sawa, najua Mungu amenipatia kipawa, naweza kuimba kabisa. Naweza kutunga wimbo na nikaimbisha kwaya na ikaimba vizuri sana. Lakini kumbuka Taveta kuna choirs nyingi tu, Wataveta wanajua kuimba. Nitoke hapa labda governor anipeleke mpaka Taveta kama kwaya niende kuimba. Unajua wale Wataveta watasema nini? Yani kwaya ni hiyo ya Shelemba peke yake. Haya niende Voi hivyo hivyo. Lakini wakikuzwa, viongozi waangalie kila maeneo yawe na kila maeneo yawe na kwaya zao. Ili kukiwa na sherehe, kuwe na ile kamati ambayo inaweza kuenda ikaangalia kwaya ikasema hii inafaa, huu wimbo unafaa uimbe hapa, huu wimbo unafaa, ili kwamba sasa wao wakipata hiyo nafasi, mimi nitafurahi sana. Na hayo ndio yalikuwa ule wakati, zile enzi. Mambo tu yamebadilika. Lakini uimbaji uko tanita sana. Uko sana. Naam. Unaonaje kisha hapo? Ama kuna kitu unabadilisha?
Nataka kushukuru kwa sababu hata wewe umenitambua ndiposa uko hapa leo. Kuja all the way kutoka mahali ambapo unatoka. Mungu amekufikisha salama hapa. Hatungejuana kama sikuimba. Kwa hivyo nashukuru kipawa cha kuimba kweli. Sasa nimekujua, umenijua mpaka umeona mahali ninakotoka. Ninashukuru Mungu. Naomba tu aendelee kubariki na wewe na kazi yako ili kwamba utambue na wengine, watu wataita tuweze kujulikana na vipawa vyetu ambavyo viko. Kwa hivyo nasema Mungu akubariki sana. Nimefurahi. Asante. Unaweza sasa unaweza ukaniimbia wimbo kidogo? Wimbo wa olele ama ule wa kuvuma kisha olele kidogo, watazamaji wetu waweze kuona. Wahakikishe kwamba ni mimi. Ni mimi. Unajua kuna ile hali, unajua kuna solo and response. Sijui kama nikisema hivyo unaelewa. Sasa sijui kama utaweza kuitikia. Ila tu nita kidogo tu. So mimi kama nilivyotangulia kusema, naitwa Masi Kibibi, ni mke wa Jared Mwasiwa. Na mimi ndiye mtunzi na mpangaji wa wimbo Olele Nomoni, wimbo ambao umevuma sana kuanzia 2017 kuimbia His Excellency Governor Granton Samboja. Na wimbo unaanza na ile ululeshe. Hebu sikireni. Ebu sikirenyi, Davida ya nyavurwa, nimshapa Samboja, Davida ya... Kitu kama pumzi zinaisha, kwa sababu ni solo na response. Ile nyingine ya vuma vuma, inaenda. Taita, taveta kubwa, viongozi na raia tajua. Tusicheze pata pote, ya taita, taveta... Kitu kama hiyo. Inasema vuma vuma Samboja, vuma vuma kwa miaka mingi umeshanguruma kama simba, tumeona wewe ni wa vitendo na si wa kuropo, kwa bingwa vuma. Bingwa sio, ni bingwa. Na yeye anachukuliaje kwaya yako tangu mjuane? Umemfungia nyimbo hizo mbili zimevuma. Kati ya nyimbo zako 30 na kitu zimevuma hizo mbili, sio? Kwa miaka yote hiyo. Anawachukuliaje sasa siasa zinapoendelea? Bado nataka kusema bado anatutambua. Bado gavana anatutambua, ingawaje unajua na yeye ako na changamoto. Kwa sababu yeye ni gavana na anawataita Taveta County. Hawezi tena kukaa upande wetu sana, hata kama sana tuko ndani ya moyo wake, kwa sababu tasemekana ni kwa nini Shelemba na kuna wengine pia wanaweza. So bado tuko na yeye na bado tunaendelea kumtungia nyimbo. Lakini haja tuchukulia kiraisi, bado anatupenda. Asante sana Masemwazo kwa mengi kuhusu utunzi na uimbaji wa nyimbo zako zaidi ya 30 unavyosema. Lakini zile zimepiga hatua kubwa ni ile vuma vuma na ile olele niomoni ambazo ulimwimbia Granton Samboja kama gavana wa kaunti mwaka 2017. Na shukrani pia kwa kipaji chako, na pengine maisha yanavyoendelea Mungu atakuja kulipia. Amen. Asante. Amen. Nashukuru sana. Mungu akubariki. Asante sana. Nashukuru kwa kunitambua. Asante sana. Amen. Amen.